Murega wa bunyakiri aweze kukanyaka walikari. Tukuma walutulu akanyake Butembo. Wa Butembo akanyake Kaina ile wakati wapolitika. Na wakaina akanyake Beni. Ilikuwa kibumbi na chaso hati wakati wapolitika. Bayomba babangu bangu mungu mwea bakaanza kujivuna. Asema murega kanyake nyangwe mungu mwea mukungu na kimbutu. Abasa agita akitane bayona banda. Konde siteri kuwaka manema na konde siteri kuwaka shabunda. Konde siteri kuwaka uvirati wakati wa politika. Provence ili kuwaka kuma na bukava na teretena Kinshasa. Nari kuwaka nara kunyumba na bibi yangu hari kuwaka na mimba. Maria mundere kwawe mimba ya mwezi munane. Kwa kamilia usiku wake mtoto akasema kuntumbu. Alafato unango ya nini kwa sabanga na pate kubukwale. Nalitaka kutoka kumulangu waki na kuku ya kwanze na uwika. Baririza banakuwa tayari, baempele banakuwa tayari. Bakadele balianza kusema nye bamilisa na bamilisa. Kesho mbe ya kwenda kukazi kwanza musiache vitabo ya kodi. Na matesi yenu kumukono. Kesho tunawanza vote ya perezida wetu sese setu. Mutoto ya mama ye mukimbe kete muzimu ya wareka. Mutoto ya baba kwemani. Sukuma abaza agita kwanze na weka ya sukuma bakadere wakanza kusema nye batiswae na batiswae mbe ya kwenda kukazi kesho musiache vitabo ya kodi ya
tandanda na magezi yenu kumukono ya asubuhi tunawanza bote tandanda ya presida waza ile tata kukungwendo waza vanda tandanda lakini kwa mote yake ya kwanza Mungu mwaya tutavote mwaka tano mwaka tano ili maizika tandanda tuka mboya bote ya pili tena wakati wa referandume tena tuka bote mwaka saba ili malizika tuka mboya bote ya tatu kwa bote yake ya tatu atakuwa milele na milele kwa mubutu hakuna komboje kwa kukomboa mubutu mumpaka hizo anachuka mbingo na papa waloma na leta Chukumura Abasa Agita Setenga wa yu na ibanda Nai yai yai Mwenda ina ibanda Chukuma Wakati tulimaliza vote wazabangari fika bukabu Keku mwoto ifika bukabu nilionaka kukwa na vala kilato Tendende Koko nyanjari pasula wenda ibandumba balivala kamimbunda Tendende Kiyombo umbo alivala kabakoti epende pandansi ya baba mbutu Kamusimamu ya suku ya nyamuko balike ukakaba umeda mfere Tendende Manyari kuwa shumere keso ya chakake ukakere Tendende Bakada viva kanunuwa mabende Warende pandansi kunumisa Abasa Agita Tomo shogolo mobote ba militana ba militante Tendende Ukacheza na mobote na keso yacho na kwenda kafea Mehala fasuna alikuwa kashomere ile wakati wa politika Lakini nikapase kumiza mplase ya kisusi tanti wa Kinshasa Asiande vyote deshe meklase ya kini kachukulu Mekanise ya trabu biblisi ya kia menanje materituare Tendende Ilikuwa kese ya kiyungwa misina ikuenda la Kinshasa Tendende Sina barua ya nzia ya sigareti yangu kumufuko Tendende Na chupa yangu ya kanyanga nalikwenda na pokele Nekafika mpaka Lubumbashi Tendende Nalitoka Lubumbashi nikafika mpaka Kisangani Tendende Lakini kuku ya kwanza iliweka mera fasoni kalema mukinshasa Wakati nalifikaka Kinshasa nalipase kumonga liema kwa kwenda kusalimia mama yenu Tendende Mama emu wakani uliza Habari gani bukabu menari mwambia habari mzuri Tendende Mwame karenga likusalimia Mwame moriga likusalimia Mwame lunganga likusalimia Tendende Mwame ndezi likusalimia Na mwame muriga likusalimia na mwame mpipi likusalimia Tendende Na kabari likusalimia na mwame ngwecha likusalimia Na mwame nyangeja likusalimia Sukuma Mwame musikami likusalimia Na mwame vigaluka likusalimia Ba mwame bote balipika akisanti kwende pandansi ya baba mbutu Tendende Wazabanga akasema warende pandanse ekonomise Tendende Tunakuwa sisi kwa sisi eba militana ba militante Nawasitwa yene Tendende Chukuma Abasa Agita Tendende wajo wabu Wazabanga akasema mwami karengo takwenda kasongo Tendende Kwa kasongo atakwenda masisi Tendende Mwami kabali utakwenda maniema Tendende Na mwami mupipi atakwenda kwa ngweshe Tendende Wakati ya regurupe made vilaje
Marisha kala meka kiro kwe. Tukumura. Ba mama ba tata bandeko. Aibi sivino. Madwili ya muami izalite. Ngombe ya muami izalite. Kaendende. Wakati ya regrupe mande viraje ilikuwa kakibumbi na siyazi. Nekaweza bayomba he. Bayomba baba ngubangu nye kinyo enu inapitisha mimpaka. Kaendende. Mama enu alitoki yaka ule kame alafu ato nina barangu yaka. Mwifu waka muna sema ile wakati wapoli jikae. Kaendende. Asema murega kanyake nyangwe mungu moya mukungu na kimputwe. Kwende pandanze ya baba mubutu mwami karenga na kwenda kasongo. Kaendende. Anakuwa trutani na wakasongo anakwenda masisi. Kaendende. Na kabali anakwenda chabunda na mubipi anakuya kwa ngweze. Kaendende. Kwende pandanze ekonomike vile baba mubutu anakuwa. Abasa agita kitenge wajaba nai nai namwenda kuna zimbali weka kutoke boi mpaka kila mzungu na meza. Taendende. Kule kulia kare kumande kwetu kuna zili mbali. Taendende. Abasa agita kitenge wajaba bana mwango nari yari yana. Taendende. Nazewa ya motema iko nyamotema iko nyamotema ya ndoto. Bari kwenda kakumulwe sikarame sikarame akapanga vukabu. Aitokea kanzi aitebelwe akafika mpaka mudaka. Era. Bachata ba mama bandeko. Omone awandeko ya binu kampeti revolutionaire. Tukumula. Ani matere ya grupe choke moto moto ya rezaki. Basusu bamona kangena. Nazari kundemba. Kampetire vwesone na rafwa dizere ya bukavu. Toi ya bunia. Tukumula. Mesika wana bumoni nga ili watu sisa kana matanga sebe mbi ya reta. Na kumili benua wana. Na ishasha. Tukumula. Na ingilabe demwa chanso mwaka ya kampetire vwesone. Bakoko bakupi bandimi yangu. Tukuma. Tegeta. Tukuma. Na hiya hiya. Tarendende. Abasa. Agita. Kitanja wajo na bandana. Wakati sikarami alifika Bukavu ya alitokea kanzi ya itebewa. Akafika mpaka mudaka. Tendende. Na poto poto majoro pale pale akakutiwa bagira. Tendende. Na lume nationale na presida wa Zaire. Tendende. Ere kuwa magalibi ye. Kulingu inaimba ndende. Tendende. Poto poto akatupa bombi. Tendende. Sikarami akaluli ya nyuma. Haipita kanzia ya kabali mpaka kwa madame kachelewa. Tendende. Akateremuka na kiatu. Sikarami alifikaka kwa esansi pale pale akauliza kaparata. Kaparata alikwenda wapi na wale Zaire na bakia wazi. Tendende. Bali mwambia sikarami kaparata alikimbia Bunyakiri. Na kawe katumbi alikwenda barika muti ya pala alivuka Burundi. Tendende. Changa jambu kwa alikwenda chabunda. Tendende. Kwa mugu kwa alikimbia kakatana. Tendende. Ilikuwa kikumbi na jasu mwembe mazini na yambandende.
Mukulumanya rekwenda kichutu kabwe katumbia katoroka valinda. Dandanda. Erekuwa magali bien telefone lisoka vagira. Dandanda. Kwa poto poto majuro na generale mansiara. Dandanda. Baka telefone sese kukimbele kete muzimu ya valeka. Wazabanga unango ya nini bukabu ya kwena kusha lungula. Tandanda, mikarame ya napanga nguba. Tandanda. Mareka ya nzia ya mwenda na wareka ya nzia ya shabunda. Na kila mtu anabeba kitunga eh, kitunga yake kumukongo eh. Tandanda, na mtoto yake kumareka bote wana kimbia manyema. Tandanda, mama ya marika mata telefone pare pare kauliza poto poto. Asema repete mara ya pili wazabanga na kuwa tayari. Poto poto akasema mama ya mwone na kuambia kaa. Bamushi anzia ya ise na bamushi anzia ya minova. Na bamushi anzia ya kabari eba na panda anzia ya kiyasha. Bana panda njia ya kiasha na kila mushi na mkono kukinywa. Kila mushi na mkono kukinywa mangombe na bakia kumisonge. Wazaba ngari kuyaka tuchari kuyaka na peti porotera. Akafika mpaka Kisangani presidenti wetu wazaire. Na pale pale na wanza mesaji ya sema alumea lumangabo. Basoda balitoka Lubumbashi na basoda balitoka Chuguma. Na basoda balitoka Lubangabo. Nitabakuta Bukavu. Bala komando mwango ya nini. Na bapala ya mabele ruje. Chuguma. Na evanteli mwango ya nini. Bote nitabakuta Bukavu mewazabanga ndafika mchana. Lakini kuku ya kwanze weka wazabanga kapanga bagira. Haka mwambia poto poto sasa kama tarefolope. Utatembea na miraji we utapita njia ya Nyamugo. Na generale Mansiara na kolonele Kumbusa. Nye mutapita njia ya estansi kule kumonimaya na kwango. Sasa tupime na tikala mime wazabanga na kusha kupanga. Bae kwante ya njia ya mpanzi na kolonele Kaniki. Chukumula, mutapita njia ya Rusizi kukungwendo na kusha kupanga. Kama sikalami akapita Burundi na pale pale unapika fuari. Sikalami akakufa kuzaile baope njeba tafanya ankete. Chukuma, sikalami alikuyaka kwa wuzi. Chukuma, me wazabanga nitafanya sinyantiri sikalami akakufa kuzaile. Abasa, Agita, Kitenge waya baba na mwango. Ilikuwa magharibi, Chukuma. Wazabanga akasema mene tapate njia ya Rabote. Na bapara ya mabele ruje, para komando munango ya nini. Ilikuwa magharibi, wazabanga akapika fuale ati pamoya na bomba tonisi. Na lume nationale na kusha kuzunguluka Bukavu. Baparaba na wanza kushuka. Masasi ya kufungwendo isambalaza Bukavu. Chukuma. Banyarwanda ya njia ya Kamembe. Baka telefone sikalami asema sikalami unakula mukosi. Kama unara Bukavu na kicho yako itabakia chimbunda. Wazabanga na kuita tomboka presida wa Zaire. Ikarami akasema basoda yangu mufunge bulangeti. Mutakimbia Angola miesi karame na kwenda Bulaya. Kwa Mubutu hakuna mchezo ati mukupe lishindwa visi. Binadamu hamutamuweza.
kacheza na mubutu na kesho yacho napenda kapela. Tarendende abasa arita kitenge wayaba. Elikuwa magharibi wa sabanga akapika fuare Tuguma Masasi ya kuku ngwendo Mungu mweka sambara na bukavu. Tenende Kisalame ya kulala kabukavu. Kila choya shikara meri baki yaka kusoko ya nguva. Tenende Matareka baki yaka nyawela. Tenende Alikuwa kanaimbwa kabambi anafunga macheni kusingu. Tenende Wazabanga kaipika fwae imbo yake ribaki yaka rusizi. Tenende Alikuwa kanavyo kabambi ribaki yaka kukamilitere. Tenende Ibaki yaka mafumbie na matase ya baba mbutwe. Tukuma Ilikuwa kamili ya usiku sikarami akabuka kigali. Sikarami alivukaka na mutumbwe akafika kwa Kaibanda. Tukuma Akamwambia Kaibanda sema Kaibanda unipe mikate. Tendende Kwa mbutu kuna waka moto. Nalikwenda na mandefu Mungu moya narudia na rufala. Tendende Wazabanga nanipika bombi. Tendende Kaibanda akasema we sikarame sipende mikosi. Chukuma Unawanza kulomba mikate na kwetu Rwanda tukulake mikate. Tendende Chakula yetu visamunyo Mungu moya pamoja na maharage. Tendende Nikalami alibaki ya chini. Abasa Agita Agita Ndewayo na Nari yari ya Elikuwa magharibi. Kaibanda akasema sikalame sikiliza kwanza. Katika Zaire nzima na kila fasi Mubutu alikwenda. Tendende Presida wa Zaire alikwendaka kwa papa wa Roma. Tendende Ilikuwa kesi yake alikwenda na Amerika. Alikwendaka na Amerika kwenye skulu ya Oya. Tukuma Wakati alikwendaka na Amerika balikwendaka na Jomo Kenyatta. Tendende Bari kwenda kana biyari mana. Tendende Bari kwenda kana kaunda. Tendende Shukuma Wazabanga alikuwa kambere Presida wa Zaire. Elikuwa Zaire Wazabanga akapanga na Merike. Tendende Alianza disulwe na mikolo kumi na munane. Ilifika mpaka tuwaze diskulu wa imarizike. Tendende Wakati watu waze kulikuya kamuzungu moya. Alikuwa kana rupara kabambi sawa kiwanza ya michombeo. Tendende Muzungu alisema nini akauliza Jomo Kenyatta. Alisema marishare alisoma wapi uyu Presida wa Zaire. Kifaransa yake napitisha mipaka mfano ni Felicite Rubaniome. Tendende Tuleta sigareti ya sigareti ina marizika. Tunawanza kuvuta kamponda na mikolo inataka kupasuka. Tendende Na diskulu hai marizika. Tendende Marishara kacheka kidoke. Abasa Agita Jomo Kenyatta alikuya na mushwara akapanguza marishari. Chukuma Kesha minute kumi na tano kulikuya kamuzungu mwengine. Alikuwa kana ntumbu kabambi na pantalu ya kavuka mutoni.
Mozungu aisema nini akamwambia Marisha Tukuma asema presida wa Zaire tunataka kukupa madame Tendende tunataka kukupa madame felicitation ya kwetu Amerika Tendende Marisha akasema mimi siweze kuoa mzungu kwanza babibi yangu wanayara kuzaire Tendende madame apika kesombe tena haiwe kusonga ugali Tendende na iwe kupika kanyanga utantisitea kwangu kuzaire Tendende bazungu wote bali kuna karupara Tendende.